Mimi nilikuwa nasema hivi. Mheshimiwa Rashid Ocheza amesema lazima serikali ikuwe na opposition. Na mimi nakubaliana na yeye. Mimi niko upinzani. Na nasaidiana na baba. Nataka nimtume hata kama amesema siwezi ongea kwa serikali, nimwambie aende aambie Rais William Samoei Ruto asiwe ananishikashika kwa sababu natekeleza wajibu wa sheria. Ndizro hudro mwiwa wanje. Ninashiro ufu ya mbora kandi. Kini hayo nitaongea na mama county. Kuna yale niliambiwa. Nitakuambia yale nielezea. Governor wetu. Governor hule Kakamega. Governor hule Matungu. Muranga na mashi muranga. Bwana nabuli ndo. Nabuli ndo uruwa tawe. Uruwa. Waharero mwami wefu. Saha. Mukisikia makuwa kwa muanga. Omuanga ni wadu mtu wa kwanza huruka mshalushino. Na kwa vile wamelete baba. Wamelete baba kwao. Newe mwene warera baba. Umelete baba fanya kazi ya baba. Enda ukai chini sasa. Ya pili. Bwana Sifuna. Bwana Sifuna kwa kwa resho mkana no chirorera tingombe tawe. Etingombe tiharera tishirokuyera tawe. Kunde shukwenyati yue indi pakusia nyore orere tingombe tiatonga tiria. Baba! Sasa mimi nataka kusema hivi. Bwana Rashid, leo umeongea kama mwanaume. Lakini nataka uvuke mara moja. Ukitaka kuwa na baba, kwa kumanyane umuanga kwanza kutiru mstari kulia. Rudi kwa baba. Baba atakukaribisha. Hana kaya. Baba ndio peke yake watu wanamtukana leo, lakini ukienda kwake jioni baba anakukaribisha. Niendelee. Nataka sasa niseme mambo mawili matatu. Ningetaka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Savula kwa kusema mawili matatu ambayo yalitendeka kwangu jana. Niliitwa na Masinde Muliro University. Waliniandikia barua, wakanipatia nguo ya kuvaa. Rashid Ocheza alikuwa pale. Kuingia pale nikaona nani? Murkomen. Murkomen hajasoma kama mimi, ameenda kubahatisha kupeana degree kwa bana Baluya na hana PhD. Murkomen anaenda, yani huyo sasa ndiye anatosha watu wa Kakamega. Abaluya hajasoma sana, hiyo ka university kao ni bure, wacha tuwatumie Murkomen aende apatie shahada. Sio nikuchezea sisi. Alafu wakaita watu wote kuongea. Wakaita hata Rashid Ocheza rafiki yangu. Mimi baba wacha nikuambie while you are away. Walinidharau, wakaanza kusema to ati university is aligned to Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ya mama yako. Mnasikia ama mjasikia? Hii university ililetwa na Kenya Kwanza. Hii university haikuletwa na Masinde Muliro. Wacheni bwana kutuletea ujinga hapa. Na baba ukichukua serikali, semeni yes. Baba akichukua serikali. Baba akichukua serikali. Baba akichukua serikali. Na wale mauni ambao wametumwa hapa, baba akichukua serikali. Baba tuletee university Mumias. Na wale wabunge na wale wanasiasa, baba nataka na wewe mwenyewe umeona leo. Kuna wengine wameenda kununua watu kuja kusaliti baba. Unajua ukipiga kelele mbele ya baba, wewe ni mjinga mara moja. Mimi hata ukinitukana mimi sijali, lakini kupiga makelele mbele ya baba Matungu wa Mumia mwenye amefanya hiyo. Baba kama ni mtu ya ODM, tikiti hamna mbaya atapata. Na kama ni yule mtu mwingine ambaye tunajua, manake tuko na intelligence ya kutosha. Tuko na intelligence kwa hawa. Hawa ninaweza kuwataja saa hii. Wenye wamenunua goons tu wako hapa. Nitawataja kama mnalete nooks. Muzifanye hiyo siku ingine. Tunawajua. Ma MCS tukumekubaliana na nyinyi. Tunashukuru nyinyi. Tunawashukuru sana. Bwana Baraza kawa ungumwana wifu. Kuna wanasiasa hapa ambao wameenda wakalipa pesa kuja kwa haribu mkutano ya baba
na pesa ingine imetoka kwa UDA. Na hawa, they are elected members of parliament, wengine ni ma MCA, tunawajua kumba za mama zenu. Baba, baba, niendelee nisiendelee? Na kwa vile leo ni siku ya baba, sitaendelea mengi, baba huko nyumbani, nilikuwa nakuambia tu, wale vijana ambao wamepewa bangi, kumba za mama zenu, asante. Ni wajakoya huyo. Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ya kulipa ya mwisho, mikono ya kulipa ya mwisho. Mimi nitanena machache. Kwa majina naitwa Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasa na nimepatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alipatizwa. Na mimi huwa nanena ukweli na ukweli mtupu. Ya kwanza nataka kushukuru MCAs wa Kakamega County. Tulikuwa tumetoka public participation in Shinyalu. Nilikuwa barabarani naelekea Lugari. Nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna shida kwa County Assembly, tumepoteza mwenzetu. Sikujua ni nani, nikapendua gari, nikasema tuelekee Aga Khan Hospital Kisumu. Kufika Kisumu, naingia ICU, naona mzee analia. Mzee ameisha nguvu. Nikapigia gavana simu, nikamwambia ile tutafanya ni hivi. Mwili ya kudeliver isilale hapa. Tukakilia bill usiku saa 6 na tukabeba mwili ya kudeliver kutoka kule Aga Khan Hospital na MCS karibu MCA 50 tukalete kwa mochari Kakamega, tukaomba na tukarelease family waende nyumbani. Siku ya pili nikauliza governor tutengeneze kamati ya mazishi. Tukaita familia nyumbani kwa ofisi yangu, tukatengeneza kamati mpaka tuko hapa kwa sherehe ya mwisho ya huyu mama Goodliver. Tunaelewana hapo? Jambo la pili, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County tunasema pole kwa kupoteza. Lakini mimi nataka kunena kitu kimoja. Huyu mzee Raila Amolo Odinga, huyu ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Akiwa hapa Wangaland, tunaomba mumpatie heshima kama Wanga, kama mtoto wenu. Si ndio hivyo? Mko tayari kupatia heshima Raila? Hebu nione wale wanapatia heshima Raila. Na wewe ukiishi tu kila wakati, kila wakati ukiamuka Raila ni mzee, ukilala Raila ni mzee. Mimi nataka huyo mtu anasema Raila ni mzee atoe bibi yake Raila alale naye leo aone kama kudiliva atazaliwa. Pana tukana Raila kila wakati Raila ni mzee. Raila ni mzee kitu gani? Sisi tumefocus kwa huyu mzee ku reduce high cost of living. Mkitaka maisha ibadilike, ushuru irudi chini, tufate yenye Raila Amolo Odinga anasema. Plan yenye iko, na mimi nataka mnisikize vizuri. Plan yenye iko, na vijana nyinyi mwache kelele, kwa sababu hata kitambulisho mnalipishwa 2000. Nataka mnisikize. Plan yenye iko ni hii, na hiyo barabara ndio sisi tunafuata. Tunataka kuwa na referendum.